Ukija mzuri utalipwa tu. Mimi sikuwa najua hawa. Lakini tuletembea hivi kwa msitu wa Walame chapiche mianu. Hapa hapa tu. Ha? Na uzuri mulikuwa wazuri. Kwa the other side, yetinyo host farm anu. Landa aminingo host farm. Ha? Lakini unalipwa kulinga kwa vile kiberuru. Relief food. Mm. Juzi tu. Hiyo ndio alikuwa kwa. Hiyo ndio 96. Ndio alikuwa kwa hiyo. Nikakuta mnapewa relief food. Surely. Nikauliza dio alikuwa wa Mandera. Mm. Wajir si Mandera, Nikaambia yeye sasa alichi chiefs tegini kasarata. I think wengine hata wamerisai. Eat that relief food. Cheat up. For me. Ole mabete rokta. Kogetai bananda. Amune simye baishi au gigle kiberuri chabaluk chani. Na utalipwa tu kulingana na vile unafanya. Mangibwa ati niya ile niachini chitaga. Kiopute usina ndio gole ni serikali. So serikali tisere tu zunguni. The cause of COVID. Kwa climate change hiyo kwa sendio kweli sendio huo ndio rile rota marogo ago kweke tikio mu sendio osi huo na mama mogas awo iberu rati ne minegete ne tumba ishe chitage me mini le amache nguni kururi nguni agame yamde yanno ha ana nimeje chaba in klene Iya squeezy GMO. Eh? Imi na nguni ya giamgoro. Iyo kitu siko na sumu. Ha? Nafikiri imetosha hapo. Mukiingia huku ndani. Wenye walikuwa kongo ndalieni kitu tuje se londa. Kitu tuwa londa hii. Maingoni. Leleita kwa hapo. Ingia tu CFA. Ingia user group ya beekeeping upate kutumia msitu vizuri.